Mutakubali tupangwe na vita ya mawe? Mutakubali tupangwe na ukabila? Mutakubali ya tupangwe na vitisho? Mutakubali ya tuuziwe uoga? Wale wanafikiri wanaweza kutuuzia ziaza ya mawe, tunawaambiaje? Ati hapa Chakaranda tunawaambiaje? Ati hapa Embakasi East tunawaambiaje? Ati mzee wa kitendawili, ati wanaweza kutupanga na mzee wa kitendawili, ati akuja abadilishe katiba, alafu ati anapanga ati handouts kwa hawa vijana. Mimi nataka niwaulize, jameni, watu wa Embakasi, nyinyi ni watu wa kupangwa na siasa ya mawe? Nyinyi ni watu wa kupangwa na vitisho? Munawaambiaje? Munasema atupangwingwi? Hebu nione wale wanasema atupangwingwi, atupangwingwi, atupangwingwi. Tuko pamoja? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu. Sawa, hii shida mnaona hapa ya mawe, mimi namwambia bwana kitendawili, uko na miezi sita peke yake ya kutumia hawa vijana vibaya na kuwatupisha mawe. Baada ya miezi sita, hawa watu tutawapangia ajira na biashara. Mr. Kitendawili, you have only 6 months, my friend. Hii siasa yako ya vita, siasa yako ya kupanga vijana na kuwatupisha mawe, hii siasa yako ya mawe, you have only 6 months. Baada ya miezi sita, hawa vijana hautawapata tena, kwa sababu hawa vijana tutawapanga na ajira na tutawapanga na biashara.